بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد قبل هتجانزا kipindi chetu nina ujumbe nataka kuutoa. Na naomba tafadhali atakao kupata ujumbe kwa mahunu ajaribu kuusambaza kwa kadri ya wezao na Mungu atamlipa kila la kheri. Kuna ujumbe, kuna dua au maelezo menilitoa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikutaja nimemkusudia nani, sikueleza malengo yangu ni mtu fulani. Nilizungumza yoyote ambaye kwamba kipindi hichi cha matatizo na yeye atazidisha tatizo kwa watu, Mungu ayua la kumfanya, Mungu ayua la kumpa. Lakini sikuelezea ni fulani, ni kiongozi fulani, ni mtu fulani, sikuelezea kabisa. Wewe utakuwapo sauti yangu ukaiwekea sura kuonesha kwamba mimi nimemkusudia fulani, hayo ni maoni yako, na Mungu atakuhukumu wewe kwa kunihukumu mimi nia yangu, kwa sababu mimi sikukwambia. Kwa hiyo tuweni makini tafadhalini, na haswa wewe utakao kufikishiwa ujumbe wote utakao kwangu mimi, kuwa makini. Mimi nina akaunti yangu ya Facebook, ya Instagram, ya YouTube. Utakapoona kitu nimeposti kwangu, nimetaja mtu, halina shaka, halina mushkili hilo. Lakini mtu akitukua maneno yangu akayavisha sura aitakayo ya mtu yoyote, si mimi nilomwekea hoyo mtu. Mimi nina akaunti zangu, naweza, nina namba zangu za WhatsApp, kadhalika nina akaunti yangu ya Facebook, nina akaunti yangu ya Instagram, nina akaunti yangu ya YouTube, nina akaunti yangu ya Twitter. Kwa hiyo chochote ambacho hakitoki kwenye akaunti yangu, si mimi. Usiniseme msikia fulani amemwapiza fulani, amemsema fulani, amemsema fulani. Mimi ni najua maina ya watu, najua jinsia za watu, najua kabila za watu. Siataya ina la mtu, siataya cheo cha mtu, siataya kabila ya mtu fulani kabisa. Kweli nimesema viongozi, lakini kwani haya matatizo tuyaona sisi Kenya ni sisi tu? Hata nchi nyingine, bali haya matatizo kuna uvumi kwamba ni matatizo yametengenezwa na watu. Hao walotengeza ni aula wakuapizwa au wakuombewa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awaongoze na Mwenyezi Mungu awatoe katika fikra kama hizi za kutaka kuumiza wenzao. Au ya Rabbi, kama walivyotutakia sisi balaa, na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayua la kuwafanya. Kwa hiyo kwanza natoa ujumbe kwa yoyote, tafadhali, si ya kutuma mimi kwamba tafadhali tukua klipu yangu itie picha ya mtu fulani, la, mimi si ya kutuma kufanya hilo. Na Mungu atakuhukumu wewe kwa nia yako, na Mungu atanihukumu mimi kwa nia yangu. Pili, wewe utakapokuona ujumbe wowote hautoki kwenye akaunti yangu na ujumbe wenyewe umevalishwa kitu fulani, si mara kwanza, kuna picha ilivalishwa iliyekwa mimi na mwanamke fulani, kwamba kama mimi namzungumzia yeye, na mimi hata alikuwa simuyui huyu miskini akaya, tukaonana akanielezea, nikamwambia mimi hata siyui mwanzo, akanionyesha ni yeye. Hii ni kazi, kuna watu hawana kazi ya kufanya. Kazi nkutunda, maona fulani amekusudia kitu fulani, maona fulani amemkusudia fulani, wao kazi yao kunena tu amemkusudia fulani, na wao huzengea yale mambo ayapendayo wao, ndio wakaweza kuyasambaza tu. Kuna mangapi mazuri, kuna madarasa mangapi tumeyazungumzia, kwa nini wasiwe wenye kuyasambaza kama hayo, ya kuonesha umuhimu wa usiwe na chuki, umuhimu usiwe na hasadi, umuhimu usipende utesi, umuhimu ya kusamehe, umuhimu ya kuwaombea watu mazuri. Haya hawayasambazi wao, wakipata kipande tu ya Rabbi yoyote atakia mabaya. Na mimi haya nilinena na nikatoa na ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba
Mtume alituambia yoyote atakaye kuwa Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya kusimamia watu. Sawa ni nyumbani, wewe kama mume, wewe kama mke, wewe kama baba, wewe kama mama, sawa ni mtaani, sawa ni mjini, sawa ni nchini, ukawafanyia wepesi wale watu. Mtume akanena Allahumma farfuq bihi, na wewe Mola mfanyie wepesi. Na mtu akitawalishwa yambo, nikauzungumzia hivi hivi, angaliani klipu zangu, sawa ni nyumbani, manake kuna mababa madikteta, kuna mamama madikteta, kuna mababu madikteta, kuna mabibi madikteta, kuna mawakwe ni madikteta. Sawa ni mtaani, mzee wa mtaa, sawa ni nani, sawa ni nani, sawa ni mji, sawa ni county, sawa ni nchi. Fashaddada alaihim, akawafanyia uzito, akawa maisha ni mazito, maisha ni magumu, hawapati kufanya ibada itakiwavo, hawafanyi kupata taa itakiwavo, hawawezi kufuata maisha, kutafuta maisha itakiwavo. Yani akawafanyia uzito bila ya sababu yoyote. Allahumma fashdud, Mola na wewe mkazie katika maisha yake. Si mimi nilo yanena haya, ni dua ya Mtume SAW na mimi nikaikoti. Kwa hiyo tafadhalini, tuweni makini, tujue ni ujumbe gani tutaweza kuutuma, na tusimhukumu mtu kwa soli nena kwamba fulani amemkusudia fulani, fulani amemchapa fulani, fulani amenini fulani. La hasha. Na kitu kiwe hukufahamu, rudi kwangu, bwana wewe hii haya maelezo lengo lako ilikuwa ni fulani, nitakuelezea. Kwa sababu mimi siyamtaya, kwa nini wewe umpatike kabisa uteme, angaliani haya mazungumzo picha yake ni huyu? Hayo hayatoki kwangu. Si masala ya kuogopana, si masala ya la, ni masala ya kuelezea hakikatul amri. Sisi tumemwekezea Mungu, Mungu yeye amjua ni nani, Mungu ayua ni watu gani, Mungu ayua. Na kubwa zaidi, usibabaike wewe ukisikia fulani amemwapiza mtu, fulani amekuapiza fulani. Sisi siku zote huwapiza Mayahudi, huwapiza Mayahudi. Mwenyezi Mungu ana hikma yake. Sote tukubaliana Mayahudi wafanyao Falastina si jambo la kisawa sawa, si jambo la kihaki, ni jambo la dhulma, ni jambo la batil, ni jambo la ujeuri. Na tuwaomba katika swala zetu, tuwaomba kwenye dua zetu, Mungu ana wakati wake. Usibabaike wewe fulani akikuapiza, fulani kusomea dua hini, fulani kusomea dua hini. Usibabaike wewe, jiangalie ile dua isomao, ukweli wewe uko kwenye kudhulumu mtu, ni kweli uko kwenye kumnyanyasa mtu, ni kweli uko kwenye kumpokonya mtu, jitowe. Si kweli, haitokudhuru, haikudhuru. Wajua Mwenyezi Mungu si kijana akiambia piga atapiga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni hakim, yeye ni khabir, ni mtambuzi, ayua ni mahala gani pa kupatiliza, ni mahala gani pa kuangamiza, ni mahala gani pa kutokomeza. Haamrishi Mwenyezi Mungu kwamba fulani ameniamrisha sasa mfanyeni. Si kama watu fulani wakiambia kapige wewe utaenda kupiga tu, awe na makosa hana makosa, yema nimetumwa mimi mpige mfanye nini? Mwenyezi Mungu hana hilo Subhanahu wa Ta'ala. Wama rabbuka bidhallami lil'abid, hakuna anayepewa mtihani kwamba Mungu amemdhulumu. Humpa mtihani ila ima kwa kumuinua daraja au kwa kumfutia makosa. Kwa hiyo tuweni makini wakati tukisambaza jumbe, tujue tutaisambaza kwa mpangilio gani. Usitukue kitu ambacho kwamba mwenyewe hakukieka. Usihukumu hukumu mwenyewe hajaihukumu. Huu ni ujumbe nimependa kuutuma, maana watu wamekuwa hufasiri tu, hufasiri vile watakavyo wao. Hamuyui, hamu na uhakika, mrudieni mwenyewe mumuulize. Kwa hiyo napenda kutanabahisha ile klipu iloveshwa picha ya gavana na ujumbe wangu, ni yeye hoyo aloitengeneza, na Mungu atamfedhehesha ayulikane ni nani. Lakini sikumtuma, sikumwambia, simuyui, na mimi sikuyazungumza hayo, hayo yafikiria yeye, ni yeye atakao. Sisi tumeinua mikono kuwekeza yeye yoyote, yoyote ambaye katika ulimwengu wowote, katika nchi yoyote, katika mji yoyote, atakaye kuwafanyia uzito, atakaye kuwa yeye atawafanyia ugumu ili anufaike kipindi hichi, ya Rabbi tukwatia wewe, yeye ndo ayua. Basi
lakini sikumkusudia fulani wala alani wala faltani wala nani wala nani. Hayo ya kuvesha picha ni kuna mtu yeye na hiyo picha wana yao wayayua wao wenyewe, na Mungu atawahukumia wao wenyewe. Ahsantum.